you listen to the Hot Breakfast this morning? Here's what you missed. Jeff Koinange, niko Royal Media, nimezunguka ofisi zote sikuoni. Jeff Koinange, Waimani anakutafuta. Yusuf ya kangea tambo. Priscilla, uko wapi Priscilla? Unanitafuta? Niko hapa kwa studio, niko Hot 96. The Hot Breakfast. Weekdays 6 a.m. to 10 a.m. Only on Hot 96.